Wanaingia ndani mwake. Ne chuny motiyo gi idi amin dada. Ilikuwa ni roho ambayo ilifanya amin, ilifanya naye amin dada. Ndalo maga amin dada bingegi pano timore Uganda. Kipindi cha amin dada unajua ni kipi kilifanyika kule Uganda. No choko jodongo te gijo muti gijo mongol. Alikusanya wazee wote na wavale vilema wote. Mungundo no dimio chiemo. Akawadanganya kama anaenda kuwapa chakula. Topuko gie Lake Victoria kate. Akaenda kuomwaga kule ziwa Victoria. Asewuotho Kampala. Nimeshatembea kule Kampala. Yodo jaduong muti maserore gi lupek. Kumpata mzee mkongo anaenda na mkongoje ni vigomo. Hata muofu mamula mula kama. Hata kipapa ambaye anashika hivi hivi. Maka mimi no iwe giwe. Amin dadali wapo aliwapagia kwa upagio. Jingma ne locho loe. Siku ambao falme ambao ulibadilika. Noringo gitiende modhio tho Saudi Arabia. Alikimbia kwa miguu yake akafia kule Saudi Arabia. To chuny manotiyo gi Idi Amin dada. Lakini na roho ambayo ilifanya na Amin dada. Podufuyo ewi piny nyaka sani. Bado inatambaa ulimwenguni mpaka sasa. Chuny manotiyo gi Farao. Ile roho ambayo ilifanya naye Farao. Chuny manotiyo gi Herode. Iyo roho ambayo ilifanya na Herode. Chunye go poduwuotho. Ile mioyo bado inatembea. Gibiro Pio kum joloch, mabiro kao loch, matia taro kagin. Zitatuo kwa ufalme ambao watakuja kutawala kinyume ulimwenguni. Sanika tawiwa. Hata kama mnalia sasa. Podi. Bado. Nitie joloch moko maachien ka. Kuna ufalme ambao natoka pale nyuma. Majohana noneno ikitepe magfueny. Ambaye Yohana aliona katika kitabu cha ufunuo. Oneno jomoko mapodi biru tiyo e pinyini. Anaona watu wengine ambao watakuja kufanya kazi katika ulimwengu huu. Bwana kamaka miwi inja eno. Naomba unipungue popote unaponisikia. Chunye kubiru pio kumjaloch mora mora. Muiye kodigi. Ile hizo roho zitapaa kwa kila mtu ambaye yote ambaye atakuwa mfalme wa kipindi hicho. Hata mane piny ruoth Rumi. Hata kuna ufalme wa Kirumi. Ngena nyuoli Yesu kaka Isara Gusto ematiyo. Amezaliwa Yesu kama Isari Augusto bado anafanya kazi. Kaisari Augusto ne ruoth jo Roma. Kaisari Augusto alikuwa ni mfalme wa Rumi. Enbe manogolo chik mondo nyithindo minyuolo. Ya pia ndiye alitoa sheria kwamba watoto wanaozaliwa odio timne gi registration e gwengegi wakafanyiwa usajili katika miji yao. Mae mumie Joseph ki Maria di Bethlehem. Ndio maana Yosefu na Mariamu wanaelekea kule Bethlehemu mondo odio timne gi gimiluongo ni ndikruok mar kusajiliwa. Ndio maana ndo wanaelekea kule kufanyiwa usajili. Kenya kanyo bire iluonge ni census. Hapa Kenya ilikuja inaitwa ni sensa. Indike dhoudi. Wanaandika kwenye malango. Idwange ni odni udaki jadi. Ndakujidikana nyumba hii mnaishi watu wangapi? Uchiemo nade. Mnakula vipi? Serikali huondo unimago konyo giloso bajeti. Serikali inawadanganya kwamba inawasaidia kutengeneza bajeti. Ginonoe piny Roma. Ilitoka kule Uroma. Indiko ji eudi. Anaandikwa watu kwenye manyumba zao. Mariamu gi Joseph odonjo Bethlehem. Mariamu na Yosefu wameingia Bethlehemu. Chimake gutieno wa onyuolo Yesu. Uchungu namshika usiku atamzaa Yesu. To banko senyuole. Baada ya kumzaa. Chalo gima Herode nigi mpango mar nege. Kama vile Herode na mpango ya kumuua. Mae momi idare tere Misri. Ndio maana anahamishwa anapelekwa kule Misri. Mano timore piny ruoth Kaisari Augusto. Imefanyika katika utawala wa Kaisari Augusto. Bang Augusto jal machelo biro milomo ni Kaisari Nero. Baada ya Kaisari Augusto kuna mwingine anakuja anaitwa Kaisari Nero. Kaisari Nero emosando yote kako nyalo. Kaisari Nero ambaye amewatesa watu vitume kama anavyoweza. Oguro Simon Petro kawiyo chiko piny. Amemsulubisha Petro kichwa kikiwa kimeangalia chini. Mariko negi mako gipike kombe marien. Mariko amemweka katika viti vya kuni. Pango la mti. Pango la mti. Kore ko ngadi eno gi musmeno kama ariwa. Zikakatwa hiyo miti na misimeno katikati. Tiende ni ocho to dong piny wiye dong malo. Miguu yako imekatika chini kitu kikabaki kikiwa juu. Yohana nyanyisi ukaka kisando. Yohana niliwaeleza jinsi alivyoteswa. Kaisari Nero. Kaisari Nero. Jal machelo chako tich milo ni Kaisari Constantine.
kuna mwingine alifanya kazi anaitwa Kaisari Konstantin. Konstantin ne enja Kristo kidogo. Konstantin alikuwa ni Mkristo kidogo. Eneo konego yote. Ye hakuwa mitume. Kanyo tingo Kaisari Tiberio. Amebeba Kaisari Mtimerio. Gin Ruthi manuti Urumi. Ni mafalme ambao alifanya kule Urumi. Aseno nowechegea inya kapito Piny. Nimekachunguza mambo yao kwa sana nikiwa nimeketi chini. Chunje manegi tiyo koko. Izo roho ambao alifanya nazo kazi. Bodu fuye fuye wipenye. Bado zinatapaka ulimwenguni. Kineno kangato timotimo marach murumudhiri. Ukukiona mtu anafanya kitu kibaya kinakushangaza. Chuny marach odonjo kuome. Ile roho mbaya imeingia ndani mwake. Dechi nokotho. Shetani hafi. Bane mato. Wanadamu ndio anakufa. Chuny manjo tiyogo cha donge wilo. Lakini roho alikuwa anafanya kazi na baki juu ya ardhi. Emome ineno kangato madho nyaga kaka kwargi ne madho. Ndio maana mtu anavuta bangi jinsi babu yake alivyokuwa akivuta. Ngat moro chodo kaka mine chodo. Na mtu mwingine anafanya usherati kama mama yake alivyokuwa akifanya usherati. Moro jiwacho ni nyathini otero kit men. Mtu anasema kama hii ni tabia ya mama yake. Ngato tuti chikoji kitimu jambazi. Mwingine anafanya kupiga watu na tabia za kiujambazi. Maji sema ni nyathini otero teru kanimage. Mwingine anasema hii ametoka naye kule kwa wajomba zake. Angomi ipi mwingine kamano. Kwa nini wanasema hivyo? Chuncha odonjo kum ngano machalgi mana odonjo kum gun kata men. Iyo roho imeingia ndani mwa huyo mtu kama ilivyokuwa kwa baba yake au mama yake. Tobendeje chien kite kako chalo. Hata kama kitani tabia zake ndo zinakuwa hivyo. Ongeje chien manyalo dalawa tubiro dalau. Hakuna kitana toka nyumbani kwetu akaja nyumbani kwenu. Dalau okea. Mama ni kwenu hapa juwi. Satan luoremo. Chitana anafata damo. Managiri gunda u. Anapata tu mahame yenu. Okobie gunda wa. Awezi kuja kwenye mahame yetu. Emumio je chien macheno gweng moro. Okchen gweng moro. Domana chitana anapota anapo. Anapo laani. Anapo laani kijiji fulani halani kijiji kingine. Sani kidonjo kindu dire moro chien. Ukiingia kindu kipindi kile cha nyuma. Kanyo en karjo raha karjo thumbe. Nisemu ya raha nisemu ya wana miziki. Jilie nyakamun. Watu wanapiga mluzi. Wanapiga miluzi. Hata wanawake. Hata wanawake. Wanapiga miluzi wanawake. Manogo ingira mogi joji. Imekuwa ni sehemu ya kina mogi joji. Kargiwere keri. Bali kwa kina were keri. Kargosumba muambi. Osumba muambi. Kargaman denda. Aman denda. Kargadano watgo maro. Mano pinyira pinyimiel. Ni sehemu ya raha, sehemu ya kucheza. Unitie gweng moro. Na kuna sehemu nyingine. Mana wich magar. Jio sika sika ki wich magar maongera gol katoguaru. Wana kichwa kilicho chaka hawana kichana.